Si upeleke nyumbani venye ulisema. Ulituahidi tu ukiweka Biblia chini. Unaanza na huyo mzee. Upeleke yeye, umpeleke Bondo. Tumeenda kuongoja. Yaani kumbe kama utapeleka baba Bondo, hivyo chakula utaanza rudisha chini. Kumbe wewe ni mkora. Tunaweza kujua wewe ni mkora bwana. Kumbe wewe ni mkora bwana. Na hizo inji anatumia ndege kuweka mafuta. Na hizo pesa ni zetu. Sasa wewe pesa zenye unatuambia hakuna. Mlitoa wapi? Na kama Uhuru alitoka na pesa yote ya serikali akaenda nayo vile unasema wewe. Mlitoa hizo pesa wapi? Mkajipangia maofisi zenyu, mkanunua magari, watoto wenu wote mmewafungulia biashara, watoto wenu wote wako na kazi wanafanya. Wakati mheshimiwa alipochukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, alitoana ahadi nyingi sana. Ahadi ya kwanza akasema ya kwamba wanafunzi wote watakuwa wakisoma bure. Kubakiza GMO. Sasa nataka kukuambia hivi. Hata nataka kusema Raila, nataka kuomba Raila Amolo Odinga. Hii maandamano usisimamize, hii maandamano unasimamiza. Na wacha kuongea na huyo mtu. Wacha kuongea na huyo mtu bwana. Sisi kama wanazimio tunaumia kiroho. Hata ingawa Kisii tukienda maandamano, tunaumia kindani. Kama ulizinda kura, je nini? Si ufungue sava, usipeleke huyo mzee nyumbani basi venye unasema. Ulituhakikishia ukiweka Biblia chini tu hivi, unaanzana na wao. Nini? Leo hii unatembea na mjumbe kutoka hapa Nyaliba alichache kutoka Kisii hapa anaitwa Osoro. Anataka sifa. Hataki maendeleo. Kama yeye ulikuja hapa Kisii, Osoro alikuomba nini ya Kisii? Mwembi mwingine zaidi Chanda. Anakuja hapa anapatiwa nafasi kwa president bado Ruto wako. Badala aombe barabara hizo ambazo mnaenda kuulizia gavana Simba Arati. Anaanza kusema fungua matakarua sava. Madana Gachagua amfanye kutoka nyuma. MP mzima wa Nyaliba alichache. Badala aombe barabara, badala aende aanze kusema anataka kuna vijana hawana kazi 3000, anaanza kusema Martha Karua afunguliwe safa. Afunguliwe safa. Akili ya MP mzima wa Nyaliba alichache uko na akili kweli? Uko na akili mbele ya president bali wananchi wako na watoto wao. Kitu kingine ulisema baba unampeleka Bondo asubuhi na mapema na Wilibard. Mimi nimeona baba yako Nairobi anaendelea kufanya maandamano. Unaongoja nini? Kama nimerudi tena ni bunge ghetto president mfuasi wa baba. Kuna kitu nilikuwa nimesahau kama Mkenya mzalendo. Serikali ikiendelea kutishia matajiri wa Kenya wenye wako na sei Kenya ile Gachagua alisema uchumi wetu itaendelea kukorobishana. Kwa sababu nimesikia waziri wa fedha akisema juzi. Hii maneno Ruto amechewa waziri ambao wanafanya kazi na wao, wacha achagua waziri ambao wako na akili. Aweke watu wako na akili ambao wataweza enda nchi za nje waombe msaada, Kenya tupatiwe msaada. Kwa sababu Kenya sasa hatuna msaada. Wafanyikazi hawajapata msaada miezi 3. Sasa swali je tunauliza, watu wenye Ruto amechagua waziri 57 wanatoa pesa inatoka wapi ya kuwalipa wenyewe? Kwa sababu anaendelea kuajiri watu saa hii watoto wetu ambao wanaenda shule. Nimesikia waziri mwingine kutoka hapa Kisii anasimamia maneno ya education akiambia wazazi watoe school fees ndio ikuwe kazi ni rahisi. Sasa kama yeye mwenyewe ako na shida na taabu, mzazi ataweza toa school fees wapi? Hiyo ndio yangu, naomba Ruto anisikie. Jina kama kawaida ni Pogba. Kwanza naanza kwa kusalimia wanazimio wote Kenya mzima. Mimi kwanza naanza kumuuliza huyu Rigathi Gachagua. Kwanza si Gachagua, Rigathi Gachagua. Nimesikia ukianza kusema hapa sijui serikali haina pesa ya kulipa wafanyikazi, hakuna mishahara. Sasa mimi Gachagua nataka nikuulize, gari lenye unatumia saizi kama naibu wa rais ni lile lilikuwa la deputy president ambaye ni president wa saa hii, ama hiyo gari ulinunuliwa mpya? Gari Musalia Mudavadi anatumia Wetangula, tukuje bibi yake huyu Musalia Mudavadi hadi ofisi mumefungua. Ndio huyu msichana wake William Ruto ako na ofisi, anasunguka Kenya karibu yote, na yeye amekuwa kama baba yake. Na president mwenyewe tangu aingie mamlakani amesunguka karibu 40, na hizo inchi anatumia ndege kuweka mafuta, na hizo pesa ni zetu. Sasa wewe pesa zenye unatuambia hakuna, mlitoa wapi? Na kama Uhuru alitoka na pesa yote ya serikali akaenda nayo vile unasema wewe, mlitoa hizo pesa wapi?
mkajipangia maofisi zenyu, mkanunua magari, watoto wenu wote mmewafungulia biashara, watoto wenu wote wako na kazi wanafanya, wako na gari mzuri, wako na maaskari. Hizo pesa mlitoa wapi? Hizo pesa mlitoa wapi? Na ni pesa gani zilipotea? Ni kwa nini hamjawahi chelewa kulipa maaskari? Ni kwa nini hamjawahi chelewa kulipa maaskari na walimu? Kwani wao pesa zao zinatoka wapi? Bana wewe Gashala wewe, wacha kutupepa ufala bana. Na mimi nataka kuambia Wakikuyu, na waambia hivi, kama wewe ni Mkikuyu na uko nyuma ya Uhuru, wewe ni marehemu. Lazima mtetee president wenu. Yeah? Sasa kama sisi hapa wa Kisii, hatuwezi amuka tuanze kupamoa mali ya mzee Simon Yajae, eti tuanze kusema ya kwamba kuna mali mingi. Tunasema acha na hatukukuepo wakati walikuwa wanakomboa inchi. Tunaanza kulaumu aje? Wewe Gachagua, na hii kimutu kingine sijui kinaitwa Kimani Kichura hii. Kwanza mwanamke huyu hana hata ndefu hata moja. Wewe unafaa kuongea juu ya Raila kweli? Unafaa kuzungumzia Raila kitu chochote bwana? Wewe lika yako ni mimi wewe. Wacha kungangana na Raila Amolo Odinga, ngangana na mimi. Sawa? Mimi nimejitolea kama Mkenya na hakuna kitu tunaongeanga na Raila mimi. Hakuna mahali tunakutana na Raila niseme eti Raila ananiambia nikuje kumtetea. Mimi nasimama na wana Azimio wote. Wacha kudanganya Wakenya bwana. Kazi kama mimi mwana boda, kwanza niko na machungu sana na William. Wakati ulikuja hapa Mr. President, ulikuja hapa Kisii juzi. Nilikuuliza, nilikuwa karibu na wewe nikakwambia niko na swali nataka nikuulize. Ulikataa kabisa kunisikia. Sasa leo wacha nikuulize hivi. Hii serikali wakati ulikuwa unasunguka Kenya mzima, ukituomba kula sisi wana boda, mama mboga, mkongoteni, mpaka machokora wote. Ukasema tunatengeneza serikali na utatuweka hapo. Sasa leo hii imetokea wapi ya kwamba sijui ni Mount Kenya, sijui ni mlima gani, eti hao ndio wamechangia kwa serikali yako hii ya Kenya Kwanza. Huyu Gachagua amechangia nini? Na Musalia Mudavadi ndio walikuja na kula mingi hapo. Hizi kula zenye zilitoka hapa Kisii, tuko na wajumbe walitoa kula hapa Kisii wa UDA. Kwani sisi hatuhesabiwi? Hii mambo President, mimi tena nataka nikuambie hivi. Gachagua huyu ndiye anaendelea kukokosanisha na Wakenya kila siku, anakuongezea enemy wa Kenya milioni 1 kila siku. Wewe kitu mimi nataka ufanye na unaendelea kukonda, Gachagua anaendelea kunona, sijui ananona kwenda wapi. Na wewe unaendelea kukonda wewe mwenyewe kama president, na ulikuwa umenona. Na Gachagua ndiye anaendelea kunona hapo. Kwani uoni wewe ndiye unachezwa kuungana na mzee Raila Amolo Odinga kwa sababu ulisaliwa na Moi kisiasa. Umelewa na president wetu Raila Amolo Odinga, yeye ndiye amekulea kisiasa. Yeye ndiye alikuleta kuingiza kwa serikali. Kila serikali ile yenye ulisimama na yeye, unaona ulisimama na yeye 2007 akakuwa waziri mkuu na wewe ulipewa kazi na Moi Kibaki. Sijui ulikuwa umesimamia CS gani? Ulikuwa CS wa agriculture. Ulipewa kazi hapo. Hata kama unalia eti hiyo serikali mambo ya uwaziri ilikuwa yako, ulipata kazi hapo. Gachagua alikuwa wapi? Hii mtu unatoa mtu from nowhere, unakuja kumpea kazi kubwa alafu anaanza kututalau hapa. Na tena mimi nataka kuambia tena wanaazimio hivi bana. Hii mambo ya kutumia mawe tunapigwa risasi na askari. Laundi hii wanaazimio mahali muko wote Kenya mzima, tengenezeni mishale. Magorofa ni mingi, maandamano tunafanya kwa barabara. Magorofa ni mingi, mnapanda juu watu 10 mnaua askari 2 na mishale. Kwa sababu akikupiga risasi unakufa na yeye ukimdunga mshale anakufa. Hakuna kitu ya kuogopa. Tena Kisii lazima nimulike. Wakati mheshimiwa alipochukua serikali kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, alitoana ahadi nyingi sana. Ahadi ya kwanza akasema ya kwamba wanafunzi wote watakuwa wakisoma bure. Mimi ningependa kuzungumzia jambo la junior secondary school. The government decided to domicile the JSC under the primary level. Up to this moment, our children are suffering. The schools don't have enough textbooks. A school has an enrollment of about 180 kids in reference to 2 teachers. In a week, the teachers are teaching 45 lessons. Tell me, even if you are a robot, how can you handle 45 lessons whereby a school has been given 1 teacher?
Number two, there is one thing I understand, that each and every Kenyan pays tax. Therefore, we don't need to be segregated because of tribal lines. I want the TSC to check its book status under the current recruitment of the teachers. We understand that even if we have tribal lines, but when it comes to recruitment, we should take what it takes per as an individual according to the year of graduation. We are worried that some people from other tribes, those who graduated recently, have been given jobs, whereas others from other smaller minor tribes have not been considered. So I wish those who are concerned, like our Honorable Machogu, you should realize that because you are the Minister for Education. Number two, let me speak about security. Security is an issue in our country. Our brothers and sisters in the North Rift are suffering. Their children don't go to school because of the banditry affairs. So I fail to understand, these bandits, where do they come from? Who is responsible for that? Tunaambiwa ya kwamba serikali ina mkono mrefu. Hawa wamejificha wapi? Ni kama serikali imeshindwa. Kama serikali imeshindwa, je, sisi wananchi ambao hatuna hata bunduki tutafanya nini? Kwa hivyo naomba ndugu zangu wa North Rift na waonea huruma, kwa sababu mimi na waonea wale watoto wachanga huruma, hawaendi shule, wanalala nje. Naomba serikali kaweze kushughulikia matakwa ya hawa wanafunzi waweze kurudi shule. Nikiingia katika upande wa Kisii, ama nikiingia katika upande wa Kisii, we understand that Kisii is an economic driving tribe. Wakisii wanachangia pakubwa sana wakati inakuja mambo ya utoaji ushuru or economic development of our country. Ukiangalia hata pesa ambayo inatoka ng'ambo katika kuja nchi yetu ya Kenya, unapata Wakisii ndio wamechangia pakubwa sana. Ukiangalia even the sector of transport industry in our country, Wakisii wamechangia sana, which means the tax payment of Wakisii kama kabila wanachangia pakubwa kwa serikali. Na hivyo sisi tungeomba ya kwamba hata serikali ikileta, serikali pia ikianza kupeana kazi, pia iweze kuangalia kabila la Mkisii, kwa sababu hawa watu wanachangia pakubwa katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia security, Wakisii wanachangia. Ukiangalia mambo ya, bila nimesema, mambo ya economy, uchumi, Wakisii tunachangia sana. Wakisii na Wakikuyu tunachangia sana katika hiyo sekta. Kwa hivyo tunaomba serikali hata inapopeana kazi iangalie hata kabila letu la Wakisii. Na hayo tu ndio tuko nayo. Asante sana. Kuna kitu nilikuwa nimesahau.